receive his protection. Ili aweze kupata ule usalama wake wa karibu. And from near his heart. Na karibu na moyo wake. That she might own and command his love. Na ili aweze kuamuru ule upendo uendelee. The relationship of husband and wife uwasiliano wa mume na mke is most sacred ni kitu ambacho ni cha siri when it is that of two souls with a single thought. Wakati nafsi mbili zinakuja kwa pamoja. And two hearts na roho mbili that beat as one. Kama ni vitu viwili lakini vinakuja kinakuwa kitu kimoja. Love is content with the present. Lakini upendo inahusika na yale ambayo ni ya wakati huu. Na inasaidia maisha yajayo ya kesho. And it does not brood over the past. Na upendo haukumbuki tena yale ambayo yaliyopita. I'd like to share with you with the scripture. Nataka tugawanye haraka haraka andiko fulani. Found in the 7th chapter of Matthew. Inatoka katika kitabu cha Mathayo sura 6. Therefore everyone who hears these words. Nasema basi kila sikie haya maneno and puts them into practice na kuyafanya is like a wise man atafananishwa na mtu mwenye akili who built a house on the rock. Aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. The rains came mvua ikinyesha. John and Caesar they will come mafuriko yakaja. And yet when he built his house on the rock akijenga nyumba yake kwenye mwamba it did not fall. Hiyo nyumba haikuanguka because it has its foundation the rock Jesus Christ. Kwa sababu misingi yake inawekwa katika Yesu Kristo. This is a parable of two builders. Na huu hili ajisone mfano wa wajengaji wawili. Three things I'll leave with you that God said in this text. Maneno matatu ambayo Mungu anaongea katika mstari huu. To have a good life and marriage, kuwa na maisha mazuri katika ndoa. You have to build well. Unatakikana ujenge vizuri. Quality construction is what you need in your marriage. Ile matirio ambayo ni mzuri ambayo utatumia katika ndoa yako. The most important part of building your life na kitu cha muhimu cha kujenga maisha yako is a good foundation. Ni msingi wa kweli. It is important to build well. Ni vizuri kujenga vizuri. Because the storms will come. Kwa sababu tunajua mawimbi yatapita wala upepo. And will test the quality of your love. Na upepo kikuja utajaribu ile maandalizi wale majengo ambayo umejenga. So to love and to cherish na kwa kupenda upendo ambao ni wa kufurahia. You must never stop loving each other. Usiwahi kugoma wala kuacha kupendana nyinyi kwa wenyewe. At the end of the day na kama siku inavyoisha marriage gets down to this. Kuna wakati ndoa inaenda chini. We are just doing tunafanya what we said we would do. Kila baada tunasema tutatenda wala kufanya. In a few moments you will take vows. Na kwa dakika chache tu mtaenda kuchukua ile ambayo inaitwa nadhiri. You will look at one another and promise certain things to others. Mtaangalia ninyi wawili na mtaweka nadhiri wala agano fulani. When that's all finished and we're done. Na tutakapomaliza tutakuwa tumeisha tunamaliza. To make your marriage last. Na kuweka ndoa yenu iweze kuishi. Every day remember what you said you would do today. Kila siku kumbuka yale ambayo utakayosema leo. Amen. To have and to hold. Go ahead. Ili uweze kushikana wala kushikamana. Do much together after today. Amen. Fanya uwezekanavyo kisha siku ya leo. And you will not drift apart. Na hapo hamtagawanyika. Amen. As God is my witness. Kama vile Mungu yeye ni ushajia. And you have made your vows today before God. Na kama mtakavyoenda wenda nasii mbele za Mungu. Good character. Mtakuwa na hali nzuri. And a good marriage. Na ndoa nzuri. Go together. Vinaenda kwa pamoja. Love one another. Mpendane nyinyi kwa nyinyi. And respect each other. Na mheshimiane nyinyi kwa nyinyi. Live for something bigger than yourself. Muishi mambo makubwa kuliko nini. Laugh a lot. Na kwa hiyo enjoy the years that God will give you. Mufurahie miaka ambayo Mungu atakayowapatia. Joy is a gift from God. Furaha ni
ni kipawa kutoka kwa Mungu. And only you can cultivate that. Na ninyi wenyewe ndio mnaweza kutumia wala mnaweza kuleta hayo. Stay close to Christ. Mubaki karibu na Kristo. It may seem such a minor thing, yet in the long run, naweza kusikilizana kama ni jambo fulani katika maisha ya jana. You will avoid much heartache. Lakini mtengane na yale ambayo hayawezekani. May God's richest blessing, baraka za Mungu, through Jesus Christ, kupitia Yesu Kristo, be yours today. Iwe yetu siku ya leo. Amen. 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 Nashukuru kwa neno fupi hiyo. We are happy for the short word message. Labda nimsimamishe Pastor Shabiringi kutoka Texas au mbele neno hii ambayo tumeisikia. We are going to welcome Pastor Shabiringi from Texas, so we're going to pray for this short message. Asante kwa neno hili ambalo tumepewa. Baba, tunatamani nipate nafasi ndani ya wana wako wala ndani ya watoto wako. Niwe kumbukumbu ya kila siku. Baba, na aliyenitoa mtumishi wako mubariki. Maana mahali nimetoka amepungua. Tunatamani muongezee. Kesho apate lingine tukulisha wengine. Tunashukuru, tunashukuru. Tunasema asante kwa yote. Amen. Amen. Basi kwa muda huu nitamsimamisha Pastor Pira Mawe. So welcome to kwa kipindi Pastor Pira ya kubarikia ndoa. So he is going to bless the wedding. Amen. God is good. God is good. Kila wakati Mungu ni mwema. Tunaenda kwa ndoa ya kuombea ama kubarikia ndugu zangu pamoja na mke wangu siku ya leo. So they are going to be united. Na tutaomba mzazi wa ndugu zangu kama yuko hapa sana. Mzazi, tunapenda kwamba umechukua kijana wako kwa mkono na umlete mbele ya mchungaji ikiwa umehakikisha kwamba siku ya leo umeruhusu kijana wako waoane na huyu msichana Neema. Tafadhali njoo mtoe mkono wako mbele ya mashahidi. Bring him to the pastors. That means you announce publicly that today your son is going to be married to sister Neema today. Nipandisha hapa pole pole. Angalia chini sana maana tukajana jana vizuri. Hii siku yake ni lazima ajitie sisi kwa sana. Asante sana kwa pole pole. Tunaomba mzazi wa dada Aziza Neema kama yuko hapa. Kwa heshima zake tunamwomba asimame pia. The parents of Neema wako wote. Hallelujah. Hallelujah. Asimame ngambo hii. Mlete hapa. Asante sana. Tunaomba wote wawili. We ask you, baba mzazi wa kijana, baba mzazi wa huyu msichana, muangalie mkutano huko chini. The parents of the groom and the parents of the bride. Umati wa watu kuelekeza macho yenu, muangalie watu. You can face the congregation. Tafadhali kila mtu ageuke aangalie kanisa. Face the congregation. Yes. Tunataka kuuliza mkutano. We want to ask the congregation. Kama mashahidi. As the witness. Mashahidi wa serikali. Witnesses of the government. Witnesses of God. Na sisi sote tukiwa mbele za Mungu. Yes, all of us we are before. Ikiwa kuna mtu yeyote. If there is anybody. Aliye na jambo lolote. Has anything. Kuhusu ndugu Jean Zakaria siku ya leo. Concerning brother John today. Kuhusu huyu mama Aziza Neema. Our sister Neema Aziza. Ambali naweza kuwaleta wasiungane ndoa takatifu siku ya leo. Which can make them not be united today. Usimame unisema radhani.
So we wanted you to stand up from the street. And you have three witnesses. But not only you, but three witnesses. If all of us will say yes, those people can be united today. Let us raise our hands together. Thank you very much. The parents, go slowly. May God bless you, the parents. We need Brother John to be there. And our sister to be close. We ask him, Brother John, the Bible says there is a brother, someone who loves, and when he loves her, they brought a different girl. They brought his sisters and brought his fiance. And they came with other beautiful girls. Maybe they brought you a different girl. So you can go work for him another 7 years. So we want you to be close to this girl. To be close to this girl. And then we want you to take her there and see if he really is the one they brought to you. Some questions we are going to ask you. And those questions you are going to answer yes or no. For that, Brother Jean, are you ready to take Sister Aziza to be your wife? Say yes. Or no? Are you gonna love her? Are you gonna make her happy? Are you gonna honor her? And to honor her? And to keep her in the time of sickness and time of joy? Are you gonna leave all others and you will live with her only for all of the days of your life until you die? Say yes or no. Thank you. Hey, we came to Sister Aziza. Dada Aziza. Sister Aziza, utakuwa ndugu Jean Zakaria. Are you gonna take Brother Jean Zakaria? Kuwa mume wako wa ndoa. To be your husband. Sema ndio. Say yes or no. Ndio. Thank you. Utampenda?
Are you gonna love him? Utamfariji. Are you gonna comfort him? Utamheshimu. Are you gonna respect him? Na kumtunza wakati wa ugonjwa na wakati wa furaha. And to keep him for all situations in the time of sickness and health. Are you gonna live all as a man? Utakaa na huyu peke yake tu. And to live only with him. Kwa siku zote za maisha yako. All the days of your life. Hadi kifo kiwatenganishe. Until God or the death we separate you. Sema ndio. Say yes or no. Kwa hiyo ninaomba ndugu Ujia. Hey, we ask ndugu Ujia huyu dada mikono. To hold mikono. Sister Nema's hand. Ushikane mikono tafadhali. You can hold hands. After pastor, we start with the groom. Mimi Jean. Mimi Jean. Mi John. Nakutoa wewe Aziza. I took you Aziza. Kuwa mke wangu wa ndoa. Kuwa mke wangu wa ndoa. To be my wife. Niwe nawe tangu leo hii. Niwe nawe tangu leo hii. To be with me katika huzuni. Katika huzuni. For the sorrow. Katika mabaya. Katika mabaya. For the bad days. Katika furaha. Katika furaha. For the happiness. Na katika shida zote. Na katika shida zote. And for all other situations. Nitakupenda. Nitakupenda. I will love you. Na kukutunza. I will protect you mpaka kufa kwangu. Mpaka kufa kwangu. Until I will die. Kwa hiyo. For that. Nakupa uaminifu wangu wote. Nakupa uaminifu wangu. All my trust. Amen. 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 Shangilie tafadhali. Tuna kuja kwako dada Aziza. Hey, we came to sister Aziza. Mimi Aziza. Mimi Aziza. Nakutoa wewe Jean. I took you brother Jean. Kuwa mume wangu wa ndoa. Hey, to be my husband. Niwe nawe tangu leo hii. To be with you. Katika mema na katika mabaya. Katika mema na katika mabaya. From the time of good and bad. Katika furaha na katika huzuni. Katika furaha na katika huzuni. Time of happiness and sorrow. Wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima. Time of sickness and time of life. Nitakupenda. I will love you. Na kukutunza. And I will keep you. Mpaka kufa kwangu. Until I will die. Kwa hiyo. For that reason. Ninakupa uaminifu wangu wote. I give you all my trust. Amen. Amen. Shangilie tafadhali. Amen. Kwa hiyo ninaamini ya kwamba umeapa mbele za Mungu, si mbele ya mwanadamu. I believe that you make this vows before God, not before the human being. As a wedding, we do it before God, not before the human being. Wako hapa ni mashahidi wa Mungu. And all those people are here today as a witness of God. Ikiwa kuna jambo lolote mlileta la alama kuonesha upendo wenu. If there is any sign you brought to show your love, kuonesha mke wako, which you can show to your wife. Mama alama ambayo unaweza kuonesha mume wako. Oh, sister Neema, the sign of your kuonyeshe hapa. So we need you can show those signs here today. Asante sana. Ndugu sana. Tuko kwa kupray for you.
that there would never be another issue, that it's an unending love, one continuous circle. And God, we want to thank you that as you set aside that covenant with Noah, and you told him that the flood would never happen again, we are setting aside these rings, an indication that our love will never split again.